Alafu mume wangu, mbona kwa simu yako jana ilipigwa ndio na namba imeandikwa fake? Ni nani huyo? Hata kuhusu hiyo jina hata usikue na wasiwasi, ni mwanamke ambaye unafanya kazi naye ambaye anaitwa Abigail. Sasa nimeona kuliko nitumia maneno mengi nikamwandika tu hiyo ilikuwa baby ama ilikuwa simu ilikuwa ni double make baby. Oh, ilikuwa ni niandike mbili kwa sababu ya Abigail. Je, ungepata kwa simu yangu pia mimi nimeandika hivyo na namba mlala. Unasikiaje? Kiukweli ningesikia vibaya ila hilo hiyo namba itaenda nifute. Okay, sawa. Lakini mimi sikupenda. Sawa. Pale nitarekebisha, lakini huyo ni si mwanamke ambaye tuko na mahusiano ya kimapenzi ila ni mwanamke wa kule kazini ambaye ni secretary. Okay, sawa. Ulikuwa umeniita, ulikuwa unasema? Kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze mimi na wewe. Kiukweli ni kuwa umependeza sana na nimetokea kukupenda. Kwa sababu nimekuona mara kadha wa kadha na nimekuwa kila nikikuona na kuota kwa wakati nimelala. Hivyo basi mimi nataka unikubalie na uniridhie kutoka moyoni mwako. Lakini mimi nimeolewa. Haina shida kulingana na jinsi umenipendeza. Hata kama wewe ni mke wa mtu haidhuru. Nakutaka hivyo hivyo. Nakupenda na nakutaka ukiwa hivyo hivyo. Mimi niko na bwanangu na ninampenda bwanangu sana. Ndio naelewa na unapenda sana bwanangu, lakini sometimes mpaka ukuwa mwanamke balance. Unajua sometimes ndio inaanza kuja ikaharibika. Unajikuta hasa ndio unafikia hatua ya bila kutafuta mwanamume mwingine. Bali ukachagua ambalo si sahihi. Hivyo basi unafai kuwa uko na jamaa mwingine mtaani kiasi kwamba mwanako akileta mambo haya aeleweki na pakuandia. Mimi siwezi kukubali. Je, wewe vipi? Uko na mke ama una? Kiukweli niko na mke, ila ukiona nimefikia hatua ya kuja kwako na kukuambia ningependa ukue mwanamke wangu, ina maana kwa nyumba yule mwanamke ninaye kidogo hatupatani vizuri. Ndio maana nikakuja kwako nikitaka mapenzi. Si unajua wewe ni bwana wa mtu, siwezi kuwa na bwana wa mtu. Si unajua bwana wa mtu ni sumu. Ndio nafahamu hilo, lakini mimi nitakulinda kwa lolote lile. Na mke wako akitupata Sule ni mangu yule. Mbona ananifanyia hivi? Anakosa nini kwangu? Tadi. Endapo kama mke wangu atatupata mimi na wewe, itakuwa sehemu ya kwako. Mimi siwezi kukubali. Mbona? Najua wanawake mnakuanga amkui wepesi wa kukubali. Ila kama utakubali baadaye, naomba hata utanishtua. Sawa. Kwaheri. Hawa? Hawa mke wangu? Hawa njoo mara moja. Mbe? Hebu kaa huko mara moja. Mme wangu, hata hizi pia? Nabidi ninywe kwa sababu kidogo inapunguza mawazo. Uone kama inadhuru afya yako. Mambo na afya gani? Mawazo yanapunguza vipi? Kama ni afya, Mungu amenijalia, ndio maana niko mzima. Anaambia ulikuwa asemaje?
Sasa basi, dhamira kukuta huku ikuwa lile shamba letu lilikuwa na ile minazi. Nataka tuliuze au unaonaje hivyo? Kwa nini tuliuze? Mimi nadhani tuliuze ili tuende tukanunue sehemu nyingine. Tutapata wapi sehemu nyingine nzuri kama hiyo? Mimi naamini kuwa tutapata sehemu nzuri tena sana hata kuliko yenye mazingira haya. Ah, kuliuza sio suluhisho. Hivi unadhani tunaweza fanya kipi bora zaidi tofauti na kutouza hili shamba, kwa sababu sisi wenyewe hali zetu tunazijua kama zilivyo. Eh, hatuna tunani, ukiulizwa uungami. Sasa tufanyeje? Uko pale penye unataka kwenda kupanunua, ulipaangalia na ukajua bei yake? Kwa kweli nilishapaangalia na thamani yake aliyoniambia ni kidogo sana kuliko yenye tunauza huko. Ukajua kwamba ni pesa ngapi? Eh. Ani saa. Kwa sababu mimi nimeonelea twende tukatafute sehemu nyingine. Niko kuendelea kukaa hapa. Hapa tunaendelea kukaa na kisika na tubadilishe maisha. Miaka tenda miaka rumi. Sawa, ni wazo zuri pia. Sasa hapo nafikiria sawa kabisa na mawazo yako ni mazuri. Sawa basi. Wewe nenda katika shughuli zako. Uangalie utaniandalia nini alafu kisha ikiwa tayari utaniita. Sawa. Eh, tengeneza hapo mapochopocho tafadhali. Sawa. Nimekuita hapa mara ya pili kukuuliza ulifikiriaje, kwa sababu nyinyi wanawake najua ni watu ambao na take time kufikiria na kufanya maamuzi. Kwa ule mpango wangu ulisemaje? Mimi nilifikiria nikaona ni sawa, nimekubali. Sasa kwa hivyo mambo ya vitu dogo dogo pale kwa nyumba nini, matumizi kidogo ya hela, kwa usikue na wasiwasi. Sawa. Kwa tunakutana pale mwako hata wewe jua. Lakini ukiona amekukwepa kabisa, si sasa tutaamua hata yule mwenye niko naye kwa nyumba akimletea mambo yake na mtimua. Kwa unaingia tu imendit. Sasa sasa mlango kwa wazi kwako. Ukitaka tu kuja yule tushakorofishana naye nini, anataka kuniwekea sheria wakati mimi ndio kichwa katika nyumba yangu. Wakati mimi ndio kila kitu chenye kiko kwa nyumba nitafuta. Ajui kwamba niko na jukumu la kuamua aende ama abakie ama niuze hiyo nyumba yenye tunaishi na vinginevyo. Alafu yule anibabaishi sana kwa sababu hatuna mtoto naye. Yeah, ila nibabaisha hata kidogo. So nafikiri umefanya jambo la busara sana. Sasa hii hapa pesa kama nilikuambia. Kwa mimi upande wa hela moja nyumbani.